Mwiko tu uelewe huu la hatari la watu kuwa ni mwezi wameufanya wakwenda kujengea, kufagilia, kuyatakasa na kujazia marumaru kule, mwezi wa mfungo tatu kwenye makaburi ya wazee wao. Hili jambo linatengeneza mlango wa kwenda katika ushirikina. Na kama umejenga daraja bovu, aliyepita kwenye daraja hilo likamwangushia kwenye mto, huwezi kukwepa kosa la kujenga daraja hilo. Marumaru badala ya kupendezesha nyumba yako, sakafu yako, hata chooni peleka tu. Kaburini si mahali pa kwenda mtu aone kupendeza, ni mahali ambapo mtu afike apate huzuni, apate huzuni, apate hofu ya kuja kulazwa kwenye udongo kama ule. Ya waje leo pageuzwe kwa ni mahali pa kujengea na kutia marumaru na kupendezesha wengine weka maua. Haya ni mashara haya. Haya ni mashara haya. Makaburi yamefanya ni sehemu ya mawaidha. Leo yafanya ni mahali kama ni pa utalii fulani, na kama lile zuri kuliko hili. Yule amependezesha sana kuliko yule. Na wewe unataka lipendeze sana la ndugu yako kuliko la yule. Hii si sunna ya Mtume Muhammad, bali ni kinyume na agizo lake. Alimtuma Ali ibn Abi Talib, alla yadaa qabran mushrifan, anamwambia usiache kaburi lolote kunyanyuliwa, sio kujengewa kwa marumaru, limenyanyuliwa tu, limefanya kama limenyanyuka hivi, laonekana la umashuhuri. Anamwambia usiliache kaburi la namna hiyo, illa sawaitahu, ulisawazishe. Leo sio tu kunyanyua kujazia udongo pale kwa makaburi la mjomba, lile nikiliona kwa mbali nione udongo pale umevimbia zanga sana. Ikaja anunua mtu sementi, marumaru, na kumlipa fundi, yakabebwa maji pakachanganywa pale udongo na kutengenezea zege maalum. Hapana, huu ni mwenendo usio wa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ukiacha kumfuata mtume katika jambo unaloitakidi, ujue unamfuata sheitani. Hili si sawa sawa. Na ambao wamejengea makaburi ya ndugu zao wakabomoe, kama mtume alivyomwamuru Ali akabomoe. Na kutokubomoa makaburi, kutokubomoa kaburi la ndugu yako, sisemi makaburi ya wengine, ya wengine watajua wenyewe, lakini lako wewe unalimiliki. Usipolibomoa siku ya kiyama utayaona, kwa sababu yeye ametumwa ili kuweka mambo sawa, wewe ukayaweka vibaya. Hakuna sunna hiyo, wala si ya kuendekeza na haina nafasi, wala kuwaita maustazi na kuandikia orodha ya majina mmoja baada ya mwingine, eti watu wa kuwarehemu hawa. Anatajiwa shehe, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma askin lahu, Allah, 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 Allah. Mpaka unafika wakati shehe anachoka, anasema sasa watajeni wote tu, semeni tu kwa ujumla kwamba wote hawa, alafu yeye aseme tu Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Huchoka huko, maanake kaandikiwa kama gazeti. Sasa mwezi gani mfungo tatu? Mtume alifiwa na masahaba, walifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walifiwa na watoto wao na baba zao na ndugu zao, wala hawayajui haya, na hakuna mwongozo ambao sisi tutaufuata ulio zaidi ya mwongozo wa wale ambao walifuata mwongozo. Allah akasema, laqad radiyallahu anhum anil mu'minina radiyallahu anhum waradu anhu. Yani wao wamefuata, wamepita katika mwenendo, mpaka Allah analeta aya tunasoma kwamba Allah amewaridhia hawa. Iweje wa leo aibue li ambalo si la wale walioridhiwa tayari, akadhani na yeye atakuwa ameridhiwa zaidi? Ni kweli si sawa sawa.
Kifungo tatu na mengi sana. Allah atujalie kufuata yaliyo sahihi, tujikinge na yaliyo ya shari yatakayoweza kutu